Serikali imeahidi kuendelea kufanya ubunifu kwa kushirikiana na mashirika yasiyo ya kiserikali na wananchi kwa ujumla ili kumlinda mnyama punda. Hayo yamesemwa na Abdul Muhinte, naibu katibu mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwenye maadhimisho ya siku ya punda kitaifa yaliyofanyika Mei 16 hadi 17 mwaka huu katika kijiji cha Chambalo, wilaya ya Chemba, mkoa wa Dodoma, ambapo maadhimisho hayo yalitanguliwa na kliniki ya punda kwa siku mbili katika kata ya Gwandi na kata ya Chambalo, ambapo walifanikiwa kupata punda 400 katika kliniki hiyo. Nitoe wito kwa wafugaji wetu wote kuanza kuangalia jinsi gani anazingatia haki za mnyama punda miongoni mwa wanyama anaofuga. Lakini pamoja na matumizi haya, siku ya leo pia inatukumbusha jinsi ambavyo punda ni muhimu kwenye masuala ya tamaduni zetu na jamii zetu, na hasa hapa Tanzania. Wote tunafahamu jinsi ambavyo na msemaji aliyetangulia anasema amemuona punda tangu akiwa mdogo na jinsi ambavyo amechangia kwenye huduma za kijamii kwenye jamii zetu. Kwa hiyo punda ni sehemu ya utamaduni wetu na anatumika kwa shughuli mbalimbali, hasa kwenye maeneo ya vijijini, kubeba mizigo, kwenye shughuli za shamba na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo siku hii pia tunaadhimisha hilo jambo. Na niwashukuru sana wote walioandaa maonyesho haya na kufanya gwaride la punda hapa likionyesha namna bora ambavyo punda anaweza kutumika bila kumuumiza au kuonyesha dalili ya kuondoa zile haki zake za msingi. Kwa upande wake Mbaro Kivuyo, mkurugenzi mtendaji wa Inades Formation Tanzania, wakati akiongea kwenye maadhimisho hayo, alikuwa na haya ya kusema. Tuko wilaya ya Chemba tukifanya kazi kupitia miradi miwili. Kuna mradi unafadhiliwa na Bread for the World kwa Ujerumani pamoja na Brook East Africa. Na leo hii tumekutana kwa ajili ya kumtetea punda, na sisi tumeona ni vizuri kumtetea punda kwa sababu ya manufaa mengi anayoyaleta kwetu. Mgeni rasmi, jana tulikuwa hapa tukiwahudumia punda kuhakikisha kwamba wanatibiwa na kutoa elimu kwa shule za msingi pamoja na wananchi kwa ujumla, na bila shaka kila mmoja sasa amejua madhara ambayo yamekuwa yakisababishwa na binadamu bila kujua. Siamini kama watu wanamtesa punda kwa kujua. Walidhani kwamba punda aliletwa na Mungu kwa ajili ya kuteswa tu, lakini sivyo. Kama ambavyo pia mmesikia ujumbe katika nyimbo kwamba punda naye anasikia maumivu, na sisi tumeungana na wadau wengine kuhakikisha kwamba tunamtetea punda ili asije akapotea, kwa sababu atakapopotea akina mama watakuwa hawataweza kuondoa kutua ndoo ya maji kichwani wala kuni, wataendelea kubeba kuni. Watoto hawatapata nafasi ya kwenda shule kwa sababu watakuwa wanafanya shughuli ambazo sasa hivi punda anaweza kuwasaidia. Kwa hiyo sisi Inades Formation Tanzania tuko kushirikiana na serikali, na tunashukuru sana kwa jinsi ambavyo serikali imekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanatupa nguvu na msukumo wa kuweza kufanya kazi hizi ya kijamii, kuhakikisha kwamba maisha ya punda yanalindwa na kufanywa bora kwa ajili ya kumhudumia binadamu mwisho wa siku. Naye mwakilishi wa mdhamini wa mradi wa kutunza punda Brook East Africa, Dr. James, mtaalamu wa ustawi wa wanyama, alikuwa na haya ya kusema. Naomba nishukuru serikali ya Tanzania sana kwa sababu Afrika nzima ndio inaotuongoza kwa kujali maslahi ya punda. Kwa mfano, miaka miwili iliyopita walitupatia kibali na tukakuwa na kongamano kubwa sana pale Dar es Salaam, kongamano la kwanza kabisa Afrika nzima, lililotoa maelekezi kwamba Afrika tukitojali punda watakuja kuishia. Na baada ya hapo, the guest of honor, maraisi wote 54 wakakutana kule Addis Ababa, na niko na uhakika Mheshimiwa Mama Samia Suluhu alikuwa mmoja wa wale waliotia kindole pale, wakasema uchinjaji wa punda na usafirishaji wa mazao ya punda usitishwe kwa miaka 15. Hapo nawapatia pongezi. Asante. La pili ni kwamba mimi nafanya na Brook iko na miaka kama 90 ikifanya kazi dunia mzima, na huwa tunafanya kazi kwa kushirikiana na mashirika mengine
Hapa Tanzania tunashirikiana na HASPA na tunashirikiana na Inandes Formation na tuko na mataifa mengine hapa ya East Africa mahali huwa tunafanya kazi. Na kwa hivyo pia kupewa nafasi na serikali kushirikiana na mashirika mengine kuendeleza mradi wa punda, pia hapo the guest of honor tunatoa shukrani sana. La mwisho, kila mtu wako na jukumu ya kuangalia, kumtunza na kumsaidia punda kukaa vizuri. Kwa mfano, ukimuona mwenzako anamtesa punda kwa njia yoyote ile, mkumbushe. Na mnajua dunia mzima Tanzania mnajulikana kwa upole. Kwa hivyo ukimkumbuza kwa upole, nafikiri pia atakusikia na punda atakuwa na manufaa. Ninaitwa Dr. Shabani Ramadhan Tozo. Ninafanya kazi katika Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Lakini mimi ni mratibu wa maadhimisho ya siku ya punda duniani na kitaifa yanafanyika katika kijiji hiki cha Chambalo katika halmashauri ya wilaya ya Chemba mkoani Dodoma. Tumeanza kufanya uratibu wa maadhimisho haya na leo hii ndio maadhimisho haya yanafikia kilele. Tulianza kuwa na siku 2 kwa ajili ya shughuli hii. Tulianza jana tarehe 16 ambapo tuliweza kutoa elimu kwa wanafunzi wa shule za misingi pamoja na wafugaji wote katika vijiji vitatu vya halmashauri ya wilaya ya Chemba. Tumeweza kufikia shule 3, shule ya Chambalo ambapo maadhimisho haya kitaifa yanafanyika, lakini shule ya Gwandu pamoja na shule ya